Nilipokwenda mtandaoni kutafuta upendo, nilidhani itakuwa ni ya kusisimua na ya kufurahisha. Nilikuwa na matumaini kwamba nitapata mtu ambaye ningeweza kuunganishwa naye na labda kuanza uhusiano. Badala yake, nilikutana na mwanaume ambaye alikuwa na hasira na alinifanya nijihisi hatari na kunidhulumu baada ya kukataa maendeleo yake. To better protect women's rights, especially online and in digital space, it's better to raise awareness to the community. Kiukweli hakuna anayestahili ukatili mtandaoni